So Juzi, welcome guys, subscribe, this is the Straight Talk. Tunaongea vile iko, atufichi watu, atubembelezi watu, tunaongea vile ziko. Mkitaka mkae, mkitaka mtembee. So, all along tumekuwa na His Excellency Deputy President William Samoei Ruto. Akithreatenu mzee, akimwambia, oh wewe you need to retire honorably, usijiingize kwa hizi vita. Tulikuwa na agenda yetu mzuri, uleta mganga, oh left right, sawa. All along, Jedi na kwa menyamaza tu, His Excellency, kwa menyamaza tu ongei. Sasa juzi alipoza kuongea tena, hey, ilibidi. Lakini 2022, unajua mzee Moi aliretire na kupeana kiti, honorably. Kibaki pia did the same. 2022, tunataka kuambia pia His Excellency the President. I retire honorably. Tambua tutoe ndume moja ya kwenda kupigana na wale wakora upande ule mwingine na tufagie dunia. Ama mwasemaje? Mumepitisha hiyo? Mumepitisha? Nione tena kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Na kuambia my brother Uhuru Kenyatta, sisi ambao unatuita majina, sijui takataka, sijui wezi, sisi ndio tulitembea na wewe Kenya mzima, tukakutafutia kura, tukapanga Kenya hii mpaka ukakuwa rais, tukakupigia kura mara tatu. Sisi ambao unatudhulumu, sisi ambao unatufiga vita, sisi ambao unatutesa. Mimi nataka nikwambie mheshimiwa ndugu yangu rais, sisi tumeona yale umetufanya, lakini kwa sababu sisi ni wacha Mungu, sisi tumekusamehe. Sisi rais tumekusamehe na tumekuachia Mungu. Unaelewana jameni ama kuelewani? Sisi ndugu yangu rais tumekusamehe, umetuangaisha, umetutesa, umetufanya yote, lakini we have forgiven you na tumekuachia Mungu. Tumekuachia Mungu. I think in a man's life, they reach a point where it's called a point of no return. Mwanaume anafikanga mahali anasema, sasa hapa mahali imefika, sasa tubishane, tuletane juu, tukimbizane. And I think that is what these guys have done. They underestimated Jaden. Walikuwa fikiria jamani mpole ana story, lakini mito advice, usiwahi sukuma mwanaume sana ndio kiona ametulia sana. Usisukume mwanaume hadi kukuta. Utapiga nduru mzee, utapiga nduru. Sasa yamerudi. Ana kanyaga kanyaga na kanyaga kanyaga. The best thing wanafanya ni hao wakiendeza ma campaign rally zao, waachane na Jaden kabisa. Aenda uza sera na tutakupatia. Pia ni hustler, tutakupatia hii kitu. Kini ukifika mahali kazi yako ni kubisha nao jama. Utabisha na mtu mwenye kwa na machinery ya serikali. Kwani pia wewe mzee, wewe ni nini bana? Acha Jaden pole pole angangana na kijana na mzee wake. Wewe ngangana. Oh, jeshi ndo kura bana. Mbona ngangana ule jamaa? Nini manzee una waste mabonga points zako bana? Fika mtaa, ongea na mavijana. Au vipi? Tunakupenda juu.